hadi 16. Waebrania 13, 7 hadi 9. Ninadhibitisha kwamba nitalitii neno la Mungu, nitalihifadhi, nitalilinda na nitalitetea, nikirifundisha kwa waminifu. Nitaiheshimu katiba ya pefa na nitaitekeleza, nikisingatia taratibu, sela, sharia na kanuni zilizowekwa kwa minajiri ya kulinda uadhirifu na hadhi ya kanisa la Kristo. Narudia kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa ushirika wa kanisa la Pefa, nikimtegemea Mungu Baba, nikimfuata Yesu Kristo kadri nitakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Thank you. Remain standing. I want to bring council member Bishop James Mararo so that he may come and give the charge. Welcome. Tumpigie. Asanti kwa kusikia mmeeleza vizuri vile mtaendelea kuhudumu huyu Mungu wetu mwenye jitoa, ili muweze na muendelee katika mambo yote mtakuta. Hii si rahisi kazi ile mmepewa na jukumu, si rahisi, lakini Mungu wetu atamwezesha. Na kama alisema kwa Joshua, he will never leave you, he will not forsake you, he shall be with you in and out of season. Kwa hivyo mkisimama na muna hiyo, mimi najua mtasimamia hii our organization mahali muko. Hii kazi ya Mungu sio tu ya pefa, sio tu ya watu, sio tu kuangalia watu, lakini ni kuhudumu. Huyu Bwana alimpa hii kazi. Kwa hivyo wakati huu mimi nasema tuko pamoja nanyi sisi viongozi, kusema tutasimama, tutamsaidia katika mambo yote, and from there I will say preach the word, stand with that word, do the work of the ministry with the help from God, and God will help you, he will give you strength, he will show you the way. Atasimama na ninyi hata wakati mambo yanakuwa mazito. Muanze kutoka nyumbani pamoja na watoto wenu, muendelee katika kanisani, na sio tu kanisani, hata kwa community, hata kwa serikali kuiombea. Unajua Paulo alisema katika Romans 13, pray for our leaders, for the king. We have a president, we have a deputy president, we have him here, and I'm happy he has sat down, ametulia vizuri, na tunafurahi kuona vile wanaendesha hii inchi. Mambo iko magumu katika hata inchi, lakini ameambia watu wa Mungu kama ninyi tuweze kuombea inchi yetu. Kwa hivyo jukumu hii sio tu ya kanisa, ya community, hata ya uongozi wetu. Kwa hivyo mimi
Nasema Mungu wetu amwezeshe. And I command you to continue to go and preach the word, to stand for the Lord wherever you are. And God will enable you. Yeye atampa nguvu ya kusimama wakati mambo mazuri, wakati mambo magumu, huyu Mungu atasimama nanyi. Amen. Atasimama nanyi. Na sisi tutaendelea kumuombea. Na kwa hivyo, mimi nataka kusema, go and do the work of the ministry in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you so much. Amen. I want to request you from number one to take a line and kneel down so that we can have the Council of Elders and the National Executive Board and the regional bishops who are here and their deputies lay their hands upon you. Let's have a song from number one. Come and kneel. Aleph, Aleph, Aleph. From number one at the end, as you come this way. Mimi nimeshindwa, neno la kusema kwa yale Mungu wangu. Umenitendea wakiwali kalangu. Wamesha ondoka lakini mimi bado. Wanipa uzima, wanipa uzima. Mimi nimeshindwa, neno la kusema kwa yale Mungu wangu. Umenitendea wakiwali kalangu. Wamesha ondoka lakini mimi bado. Wanipa uzima, wanipa uzima. Kuna mchana, wewe wanirinda. Wewe wanirinda. Dunia ya angamia, pita mafuriko, ajali na magonjwa. Wote wanalia, nimejificha kwenye damu yako Yesu. Kuna mchana, wewe wanirinda. Wewe wanirinda. Ustahili wema, hiyo nionyesha mimi ni
Allow me to bring Bishop Matheru to come and do a prayer concluding the session on ordination. Karibu. Ordinees, simameni. Wacha tuombe. Mungu Mwenyezi, tumekuja kwako tena. Ili mfalme wa ajabu, katika kazi ambayo ulituita tukaweze kufanya mchana wa leo, tunataka kuwainua watumishi wako mikononi mwako. Bwana wa uzima, tumetekeleza yale ambayo ulituruhusu kutekeleza, na kazi ambayo na majukumu ambayo yako mbele yako mbele yao Bwana, tunakusiru kaweze kuwasaidia. Wasaidie wanapoingia na wanapotoka Bwana. Waelekeze Bwana wa uzima wakiwa katika huduma, hata wakati wanavyotumikia jamii. Bwana wa uzima, nataka kuombea mfalme wa ajabu, wape kibali cha ajabu, wape neema ya ajabu. Bwana wa uzima, wape mfalme wa ajabu mataifa wakaweze kuwa miliki zao, wafungulie milango ambayo ilikuwa haijafunguliwa. Bwana wa uzima, wabariki na baraka ambaye hawakuweza kushuhudia beleni. Wacha Bwana wa uzima wakaweze kuhizi uwepo wako. Wacha wakahizi ya kwamba Bwana unaadamana nao wanavyoendelea kutekeleza kazi yako. Bwana wa uzima, matarajio yetu ni ya kwamba mfalme wa ajabu wataleta mabadiliko makubwa katika eneo hili. Bwana wa uzima, wale ambaye mfalme wa ajabu ambaye wamefungwa vifungo mfalme wa ajabu na shetani, hao watumishi wako wataenda kuwafungua na kuachilia huru. Tumewabariki alasiri ya leo na tunaweka mikononi mwako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tushagiria ordained reverence. Thank you. You may have your seats. Allow me now to bring the General Secretary so that he may proceed with the program. Karibu. Amen. Tupige ordainees makofi. Naibu wa Rais, pamoja na mke wako, pamoja na presiding bishop, ofisi imeonelea vyema kwamba kanisa hili tukalipatie interim certificate ya cathedral. Interim manake ni kwamba hawajafikia, lakini tunataka tuwapatie changamoto na tufanye tendo la imani ya kwamba kufikia mwaka ujao, mwakani kama hivi, kanisa hili liwe limemalizika na lifunguliwe rasmi. So kwa ruhusa yako askofu mkuu, tungetaka tupatie pefa Mwea Cathedral katika tendo la imani. Sema tendo la imani. Ya kwamba we want to set them apart. Ya kwamba cathedral ni mahali askofu anakaa, na cathedral ni kanisa ambalo linajitawala. Kwa hivyo tumesema mujitawale kwa mwaka mmoja, ili hali mkihakikisha nyumba imefanya nini? Imeisha. Ili kwamba mwaka huo mwingine turudi tuwapatie sasa ile kubwa. Amen. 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 Kwa hivyo askofu, tafadhali karibu uje tupeane. With the council of elders exercising our divine authority communicated to our humility by Christ Jesus, fully satisfied that this local assembly being in harmony with the tenets of faith, abiding by the PEFA constitution and bylaws, and having complied with the PEFA cathedral requirements, do hereby give them an interim certificate conferring all responsibilities, rights, and privileges thereunto, appertaining in witness whereof we have hereunto affixed our signature and the seal of the church on this 20th day of July, the year of our Lord 2024, in the county of Kirinyaga, in the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. With a
powers conferred to me as your presiding bishop for Kenya, today I give you this interim certificate of PEFA Cathedral with all the responsibilities, rights, and privileges thereunto in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. And here is the certificate of consecration. Without this certificate, all that we've done adds to nothing. But we want to give you a certificate to prove that it is accepted by PEFA Church in Kenya. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Asanteni sana. Certificate za udenizi ziko tutaziwacha na askofu wenu. Askofu wenu atawapeana kwa sababu ya wakati. Tunakimbia kidogo, kwa hivyo allow us to give the authority to your regional bishop and you'll be able to hand over the certificates to you. Yes, let me just do one to signify that. Okay, one. Allow me to just do one. To certify that they all will be given to you. I've taken this at random. Reverend Eliud Gitari Ngiri. Amen. Asante askofu. Asante sana. Nikataka kuchukua nafasi hii ku wachungaji wote wa PEFA mlio mahali hapa, tafadhali simameni. We want to recognize you wachungaji wote. Kama wewe ni mchungaji wa PEFA, amen, wako pale, tuwapigie makofi, tuwashukuru kwa sababu ya kuja kwao. Amen. All the ordained ministers, if you are here, PEFA ordained ministers.